Hello? Allô? C'est qui là? Toi t'es qui toi? Le téléphone de mon mari. Pourquoi tu réponds? T'es qui toi? Parle! Je suis en train de parler là, sale pute, toi. Je te parle, non? Pourquoi tu réponds pas? Vas-y, réponds, non? Salope, toi. Pourquoi tu réponds pas? Vas-y, réponds là! Si quand on vend la mobile na biso, yo, quoi nous au benga benga biso? Salope, toi. Pourquoi tu réponds pas? Vas-y, réponds là! C'est qui? Eh, hey, whisky, hein? Si c'est une que ça qui t'a comme un drame, tu vois, on y a pas pour théâtre. Zambe, Mwelezeye, Sa Jager Musesambili, Rais wa Waswahili na Belgique, Asikie Otilia, Doni Pedro, Yang Millionaire. Oti ulichwa nitende ya hasi ya haki. Ondoka nyumbani kwako bila sababu ya na kuomba usitelekeze penzi letu milimani. Oti nakuita tena Otilia. Kuita mama watoto kwa wawaya. Sauti yako kila siku na isikia. Christian Matala, Julia Sissou, Lazaro Kotineta, Jérôme Henneken, Kamanyola Digital, Mubaya Stone. Unapa mupenda zaidi, unachua fika kwa nakupenda sidiese. Usichali maneno ya watu wengine, nipende mimi mulokozi. Nalia musofe wangu bereje na bai. Akiacha msecha kipemba Doni Pedro, wewe wangu, wewe ndo. Askofu wa kwanza Holanda, Kevin Mukinga, Oti, Usini ache kwenye shida na teseka. Go, go, go.
tine kasi anjo shida mutoto wa Tanzania mrembo yule ana shepu ya kitusi miguu ya kihaya waona bene mulokosi staleva line apaki mukoroko kama Franki Kamugisha Mama Vicky Igogo Usiondoke Usiniache tina wangu Tapata shida suti Retrans Akicheka mwanya mudomoni Mrembo yule Akizumbuza sauti ya usuni Academia, Wazee wa Ngwasuma.